Naam, Sorakta mtazamaji, kama mnavyoona tayari tumekaa, tumejaja ndani ya studio tukiwa na Bin Safari kutoka kaunti 001 na pia Bi Miriam Mwamigomba kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania, ambapo tuna ule mdahalo kuhusiana na wanaume ambao hawajukumiki. Lakini nilipenda ile kauli ya Benjamin Zulu, tukianza na wewe leo, sianzi na mama kidogo. Ile kauli yako kusema kwamba ukikaa na watu kama hao utakuwa umejibebesha mzigo. Kuna watu tulikuwa tunaita mama's boy. Kuna siku watu waliulizana, je, wanaume wanataka nini? Na jibu lilikuja likawa baada ya mjadala ni kwamba wanaume wanataka kile walicho wao. Mwanaume aliye bebwa na kufanyiwa babysitting ama kulishwa sana, yu atafuta mwingine achukulie mahali mamake aliachia. Yule ambaye amebebwa kwa mgongo tu siku zote, anataka mwingine aendelee kumbeba. Kwa hivyo wanaume hawafanani. Ikiwa mtu hataki kujukumika ama anasema tuchukue basi nusu-nusu, ile tuasema 50-50, inamaanisha hataki uongozi, hataki ndoa, anataka mtu aishi nyumba moja ama roommate. Ule anapaswa achukue mwanaume mwenzake ama kakake kule nyumbani. Kwa hivyo kukua mume, kutia sahihi uoe, ni kutia sahihi ya uongozi. Tuaita pingu ya maisha. Unakubali kuchukua uongozi, kuchukua hatari, kujukumika. Ikiwa hauna uwezo wa kujukumika, basi huna uwezo wa kuwa mume. Na tukubali, si watu wote walio na uwezo wa kukua mume. Shida ya wanawake, wanajaribu kurehabilitate watu waliookota kule. Kuna wanawake wamechoka, wako na kazi, wako na pesa na hana mume. Kwa hivyo anachukua mtu yote tu ambaye hana uwezo wote wa kuongoza, anajaribu kumrekebisha. Kwa hivyo ikiwa mtu hawezi kuchukua uongozi yako hapa nyuma, atakufanya ukae kama wewe unyenyekei, atakulaumu unyenyekei, aongozi yeye lakini anasema hufuati uongozi wake. Lazima mambo yafanywe, lazima mambo yatekeleke, lazima kodi lipwe, lazima shopping ifanywe. Kama hafanyi na ishakuwa shida, lazima ufanye. Kwa hivyo ukiendelea kufanya hapa, kuna vitu viwili nimekusoma Benja, nitaka ufafanue zaidi. Kutowajibika ndio kutoongoza. Ndipo. Ama unaweza ongoza wakati ya uwajibiki. Huwezi ukaongoza bila kuwajibika. Kwa sababu ukiongoza pale mbele watekeleza majukumu. Unasimama wakati kuna haja, mtu aenda azunguze. Bila kugaramika hauna uongozi. Hakuna uongozi bila kugaramika. Wakati mwingine hata bila hela. Wakati mwingine hata bila hela kwa mfuko wangu, naweza fika pale mbele na ninegotiate, niyazungumze yale. Nijaribu hata kama nitachukua hela zingine hapa na pale, lakini niko bado kwa uongozi. Kwa hivyo uongozi ndio kuna gharama, na pia bila hela zenyewe uonyeshe akili za uongozi, maono ya uongozi, ubunifu, kutatua shida, kukua pale mbele. Aye. Na yue ni kauli, ni mjadala mpana, kwa sababu wanaume wengi wanasema pia wakati mwingine kama uwajibiki unakosa heshima, hata sauti yao mwenyewe inakuwa inafifia, yani hauna mamlaka katika ile nyumba. Na sijui kama ili Bi Msafari unalipokea vipi, kwamba wanaume ambao hawawajibiki ni kweli kwamba wamekosa heshima na sauti na mamlaka katika nyumba? Kwanza ningependa kuwajulisha kwamba mwanamke ni msaidizi. Yaani mwanamke ni msaidizi. Kwa hivyo huyu mume akielewa kwamba mwanamke ni msaidizi, hata unapomooa mke, huyo elewa kwamba ni msaidizi. Watakana yale majukumu yako pale nyumbani uyabebe. Yule mke ukielewa kwamba ni msaidizi. Na nikisema uyabebe, kama ni nyumba, lipa nyumba. Kama ni shopping, elewa kwamba chakula kiko. Ueleweke kama mume wa ile nyumba. Lakini kama utakuwa kwamba haya majukumu yako yanabebwa na mke wako hapo nyumbani, watu watakuwa, hata huyo mke atakuwa hakuelewi. Mara nyingi tumewaambia kwamba pesa za mume wa mtu ni tamu. Hivyo basi kusema kwamba zinapoletwa kwa nyumba, zinaponunua kitu, mtu unasikia raha. Kuna wanawake wengi unalalamika, anasema kwamba tulioana tukiwa kazini, lakini wakati huu mume wangu ameacha kazi, utamkuta ameketi tu anaangalia TV akishinda hapo, na hata hashughuliki, anangojea chakula kive ale. Baba, kama wewe utakuwa ukishinda kwenye mativi ukiangalia, huyo mke utamkosa. Kwa sababu wewe ndio kichwa cha nyumba. Na kwa nini mkaitwa vichwa vya nyumba? Ni kichwa kwa sababu kuna majukumu ya kubeba. Ni wewe ujue school fees ziko namna gani. Mke nasema tena ni msaidizi. Ni wewe ujue huyu mke anasaidiwa
na nani kazi za nyumbani hapo nyumbani. Lakini usiseme kwamba nimeoa alafu umwachie yule mwanamke majukumu, utakuwa wewe si mume kamili. Ni wale mimi usema umetokota lakini haujaiva. Naam, labda tumueleze Miriam, kuna jumbe hapo naona kina mama umekasirika. Mmoja hapa anasema wanaume siku hizi wamekuwa kama picha ukutani. Ni jina tu eti ni mwanamme. We are married but we do literally everything in the house. Wanawake. Na si mmoja, ni wengi wamezungumza kauli hiyo hiyo. Unajua, ni kuambie Lulu, na kweli, haya ni malalamiko makubwa kwa baadhi ya wanawake. Kwa nini? Kwa sababu wanaume wengi wamejibweteka. Wanajua atakayeweza kufanya haya majukumu ni mwanamke. Lakini turudi kwamba kuna watu wanasahau kwamba mimi ni mwanamke na huyu ni mwanaume. Kuna mambo mawili. Kuna familia zinakubaliana kwamba mume wangu kwa, zinakubaliana, tunarudi kuangalia uchumi. Kuna uchumi wa mwanamke ukawa ni mkubwa na uchumi wa mwanaume ni mdogo, ikafika mahali wenyewe wakakubaliana. Mimi nitalipa ada, wewe utalipa nyumba. Hayo ni makubaliano. Makubaliano na maridhiano inafika mahali wanaamua kukubali na kwenda kuonesha maisha. Kuna hiyo jamii. Lakini tunarudi kwamba inawezekana kwa sababu mwanaume naye ni mwanadamu. Anaweza akawa na kazi lakini akafukuzwa kazi, akasimamishwa kazi, akapata ugonjwa. Lakini tunarudi, je, huyu mwanaume wakati ana kipato vizuri, aliweza kuishi vipi na mke wake? Kama uliweza kuishi vibaya na mwanamke wakati uko na pesa, italeta sasa mtihani. Mwanamke ataona kabisa kwamba hii dhima yote natakiwa niibebe mimi. Kila atakachokifanya atabaki anasononeka. Lakini bado tuendelee kuzungumza kwamba sisi tunaolewa na wanaume ambao wengine ni wabinafsi. Kuna wanaume Lulu ni wabinafsi. Yaani wabinafsi, na kuna wanaume wana roho mbaya na huwezi kuibadilisha. Ni kama ngozi. Ukisema leo nitaipaka lotion kitakuwa mweupe lakini utarudisha rangi yako ile ile. Ni lazima unapoolewa ujue umeolewa na mwanaume wa aina gani. Umeolewa na mwanaume ana roho mbaya, umeolewa na mwanaume ni binafsi, lakini umeolewa na mwanaume ambaye hakujengwa toka huku kwamba mwanangu utakuwa unaenda kukua na ukishakuwa utatengeneza familia. Familia inatakiwa ile, familia inatakiwa ivae, familia inatakiwa isimame. Sasa kwa asilimia kubwa sasa hivi kizazi tulichonacho, wazazi tumesimama sehemu mbili tu. Mtoto wangu wale, mtoto wangu asome. Lakini mimi sina uwezo wa kumjenga na kumtengeneza mtoto wangu huyu baadaye kesho anakwenda kuwa baba. Sasa rafika ndani hawezi kuelewa kwamba hili ni jukumu ni la baba, hili ni jukumu lina mama. Anakuwa hajui na hakuna sehemu aliyofundwa kwamba mtoto wa kiume unakwenda kubeba majukumu, wewe sasa unakwenda kuwa baba. Jukumu lako ni lipi? Kujua familia yako inataka kula, kujua familia yako inataka kuvaa, kujua familia yako kuiendesha. Hakuna. Yaani anachojua yeye ni kwamba yule mke anaishi naye ndani kama girlfriend na boyfriend. Siku akiamua kumpa pesa atampa, siku akiamua kutokumpa pesa hatompa. Na hasa sasa hivi vijana wengi vichwa vyao wamekeza kwenye mapenzi. Unamkuta mwanamke hana hisia. Siku ambayo mwanamke hana hisia ya mapenzi, mwanaume naye anaamka kesho yake asubuhi kuna wanaume. Asipofanya tendo la ndoa, hampi mke pesa. Anaondoka, anamwacha hapo. Mwanamke anajiuliza, mbona leo sijapewa pesa? Kumbe jana mwanaume alimgusa akamkatalia. Kuna wanawake leo ukiwauliza watakwambia, kamkatalia. Alimkatalia naye mwanaume akasema na mimi nitakukomoa vile vile. Anaondoka atoi pesa. Lakini hajui, hamkomoi mwanamke, anajikomoa yeye. Pamoja na nini? Pamoja na familia kwa sababu yeye ni baba. Na Benjamin, ukiangalia katika imada ni ukiona maoni mengi ambayo yanajitokeza inabadilika kwa kiasi fulani, kwa sababu kuna wanaume wanasema kwamba wanaume wengi Rashid anasema wanaume wengi Rashid kwa kweli wanategemea, wanapenda kulelewa, na wapo wanawake ambao wanapenda sampuli hiyo. Kuwa mtanashati, vaa vizuri, nenda gym, hautagaramika. Ndio Rashid, kuna wanawake ambao hawataki kuongozwa ama kunyenyekea chini ya kiongozi, wako na ambivalence ama wanataka faida za kuwa na mwanaume lakini hawataki gharama ya kuwa mke. Wanataka mwanaume, hawataki mume.
mume ana uongozi, mume ana mamlaka, mume ana sauti, mume ndio yuataka mfanye maisha pamoja, lakini ana uwepo ama uongozi. Kuna wanawake wengine wanataka tu kuchezewa muziki, muziki wa kimapenzi, muziki ule ule. Hata wakati mwingine wanachukua mtu ambaye kifedha hajakomaa ndio aweze kumtegemea kabisa. Na tumeziona sana katika wale wanajiita socialite ama celebrity, hawa huku juu sana ambao hawajajenga familia na hataki kuchukuana na mtu wajenge pamoja. Anataka abaki mali yake ni jina yake, kila kitu ni majina yake, hakuna mtu mwingine pale. Huyu yuachukuliwa kwa sababu amefanyiwa favor tu, hana sauti, hakae pale, akiambiwa fanya hivi, yuafanya. Kiambua ruka, yuaruka. Kiambua muka uzime taa, anatumwa tumwa. Na ndivyo unavyopenda wao. Yu kijana sasa hana maisha, na hana hiki kiwango. Nakuleta swali moja, Benjamin. Ndio. Na ikiwa ni ukweli kama unasema kwamba mwanamume atakosa sauti, atakosa heshima, atakosa mamlaka katika nyumba wakati awajibiki, mbona kuna wanawake wanawapenda hao wanaume sampulie? Ule mwanamke ana shida ya kisaikolojia ya kuogopa. Ya kuogopa kuongozwa. Wengine walitoka kwa baba zao ambao walifeli. Ule baba aliongoza familia vibaya, mama aliteseka akiwa na ule baba. Ama baba alikuwa mgomvi sana. Kwa hivyo yeye yuona kama uongozi utamweka kwa ugomvi. Kwa hivyo kuna mwanamke ambaye hajapona kisaikolojia, kwa sababu Afrika hatujafikia kuambia watu wajifunze kupona kihisia. Na kwenda kwa matibabu ya kisaikolojia ili ule uchungu uliobaki utotoni utolewe. Wengine ule uchungu unakuwa kama ndio unambeba. Kwa hivyo akimwambia amini huyu acha, hapana mimi naogopa, sasa nikitia saini naogopa hiyo, kwa sababu akona mahitaji upande huu na akona woga upande huu. Yuatafuta mtu ambaye si ndoa ni kitu tu, hata anajilipia mahari, hata ndiye anasukuma huyu aende kwenu, ndiye anasukuma tu akiwa hapa nyuma anasukuma remote control. Si ndoa hii, ni alichukua mtu ambaye hana uwezo na hana uongozi. Na Bi Msafwari, kuna kitu ambacho Benjamin aliweza kuzungumza na naona jumbe moja inakubali. Anasema sijui utamwambia nini. Anasema babake mtoto wangu aliniambia kwamba kama siwezi mtreat vile ambavyo mamake anamtreat, hatuwezi ishi pamoja. Sasa huyo bwana atritio kama vile babake anavomtritio mamake anavomtrit. Lakini sasa si hiyo ni tofauti ya mzazi na mke? Hiyo ni tofauti kabisa, haiwezi kufanana. Ndio ile kupenda kulelewa. Anataka lelewe vile alilelewa na mamake, ndivyo wewe mke umlelee. Alafu na mke pia mlee hivyo hivyo. Kabisa. Ndio maana nimewaambia haiwezekani. Na kama kwa mfano ojo, kuna wale alipoteza kazi kwa bahati mbaya. Ikiwa ulipoteza kazi kwa bahati mbaya, jitume, tafuta. Kuna wale ambao wanapoteza kwa bahati mbaya basi akarelax, akaona amefika tu hata hashuliki. Lakini nataka kumwambia kwamba yule mwanamke anaumia kirohoroho, mapresha yanapanda kirohoroho, ni mpaka ajitume. Kwa hivyo kwa huyo anasema nataka tritiwe na mke kama vile mamake alivomtriti, basi arudi aende kae na mamake. Kwa sababu kwa mke ni tofauti na vile mamako alivokubeba ukiwa mtoto. Naam, kuna jumbe hapa, kuna jumbe zingine zimeingia za ushauri kama nimpe swali Bi Msafa. Miriam anasema wanaume wa siku hizi wanataka tu kuwekwa, wanaogopa majukumu. Anakubali na Benjamin Zulu, ndio maana unapata kijana mdogo anaendea mwanamke amemzidi umri kwa sababu hataki kwenda kugaramika. Maana wale ambao walizidi umri nao wana vipesa pesa, wao wanatafuta vijana ili waselelee navyo. Na pia kuna swali moja mimi nitakuuliza hapa. Wanasema ukikubali, Miriam, kuna mtu anasema ukikubali mke wako ajukumike 100%, umemtuma mke wako akakusaliti. Unasemaje Miriam? Ni kweli, kwa sababu mimi ni mwanamke napewa, mwanaume anatoa. Sasa itafika mahali majukumu niliyopewa yatazidi uwezo wa kipato changu. Na mimi nahitaji kuiangalia familia. Na baada hapo natakiwa nifanye nini? Inabidi kweli niweze kumsaliti, kwa sababu mimi bado naendelea kuhitaji kuiangalia familia. Na itafika mahali nitahitaji msaada. Msaada huo upi? Wa kupewa, na baada hapo nije niangalie familia. Na kuna wanaume hawaoni uchungu kwa hilo, na yuko tayari kumuuliza mke wake, leo tutakula nini? Lakini mtoa pesa ni mwanamke. Au umeondoka leo hatujaniachia hela. Mtoa pesa ni nani? Ni mwanamke. Lakini unamtengeneza huyu mwanamke aje kuwa vipi?
Ni kweli mwanamke anaweza akakusaliti, lakini kuna ba hii yote ni kwa sababu ya malezi. Wanawake tunapewa kitchen party tunafundwa. Wanaume hawana kitchen party na hawafundwi. Lakini wazazi, walezi inabidi hiki kitu sasa hivi wakijenge kwa watoto ili kesho wanakuja kuwa baba. Wasimjenge kwa sababu anataka kusoma ili aje kuwa mfanyakazi unamtengeneza, ama aje kuwa bosi unamtengeneza. Basi mjenge pia huyu mtoto wa kiume aje kuwa baba wa baadaye, sio bora baba, baba bora. Manake inasikitisha, kuna mama mmoja hapa amesema inafika wakati sasa wanaume wale ambao hawajibiki, hawana kazi wanafanya, kina mama wanafanya kazi. Ameandika hapa, si maneno yangu. Akasema wavae dera wafanye kazi za nyumbani. Inakuwa matusi, lakini amesema cha ukweli. Makosa sana jinsi anavyosema. Aseme tu wajibike. Lakini asichukue maamuzi kama hayo. Kuna hoja moja hapa Benjamin, ukiangalia katika mada ameweza kuzungumzwa, ni kwamba licha ya kwamba ni sawa kwa mwanamume kuwajibika na kila kitu, lakini idadi kubwa ipo Benjamin Zulu ya wanaume ambao wamekataa kabisa majukumu yao na wanakuta kama mbe ni kawaida. Wajua zamani ni kwamba ukishaona kwamba unashughulikiwa kila kitu, una aibu fulani, una aya fulani. Ni kwamba hata kuna vitu ukitaka kumuomba pia unaogopa kwa sababu una sawa. Lakini siku hizi ni kwamba ni kawaida tu. Ni kwamba sigaramiki na kuambia tu, kichukulia poa poa, kikataa shauri yako. Ili tokana na wanawake kuambiwa kusukumwa sana wasaidie. Kisha katika hiyo msukumo wa kusaidia ni kama waliambiwa wachukulie. Sasa walipita kwamba siku hizi hata ukijaribu kusema huu mwanaume agaramiki na uko na kazi, unaambiwa si uko na kazi, bora uko na kazi, wewe usiulize, lete tu. Ilienda hivyo hadi wanawake wakachukulia kabisa. Suluhu Rashid, ni kukataa kutumiwa, ni kukataa kubebeshwa msalaba ambao sio wako. Kwa sababu ukikubali ulipie kila kitu kama mwanamke, utapoteza polarity. Unakataa vipi Benjamin wakati mna watoto ndani ya nyumba? Unajua watoto ndio wataumia. Watoto wataumia hata ukiendelea kubeba bila baba. Unajua wakati mwingine baba anasema tu itisha mama, kalamu itisha mama, za kunyolewa itisha mama, itisha mama. Hiyo bado inapoteza watoto. Kwa hivyo wakati mwanaume ameondoka kuongozi, kwanza uziangalie watoto, angalia ni nini sasa nimebaki nacho. Nimebaki na kitu kinaitwa conviction na bado kitaingia ndani ya watoto. Kukataa ni kuweka boundaries. Kwa saikolojia tunasema unaweka kipimo kwamba tulikubaliana hili na ndilo nataka. Wewe ukianza kunichezea akili na kujiondokea, na nakumbuke kuna andiko pengine la Biblia ama na nini ambapo limesema mwanamume lazima awajibike 100%. Si 100% awe mbele. Hatusemi mwanamke asihusike. Kuna andiko kutoka mwanzo hadi mwisho wa Biblia, kwa mfano hata pale Adamu alipokuwa peke yake ndiye alipewa jukumu la garden of Eden. Huyu mwingine aliletwa kama msaidizi. Hadi upeleke New Testament ikisema kwamba mwanaume asiyeshughulikia familia yake ni mbaya kuliko hata yule kafiri. Kutoka mwanzo hadi mwisho wa Biblia mwanaume aongoze. Mwanamke anahusika, anachangia, lakini mwanaume aongoze. Akiacha uongozi pale hakuna ndoa. Ama awajibike. Uongozi na wajibikaji ni mmoja. Kisha mwanamke asaidia. Mwanamke anakuja kupiga jeki. Kuna wakati yako na hela mwanamke, na kuna wakati si hela yako nazo, ni maombezi ya kuombea, ni chakula ya kupikia, ni nguo ya kupigia pasi. Mwanamke yupiga jeki, lakini mwanaume aongoze. Hakiacha kuongoza. Mwanamke akiongoza, ukumbuke Hawa alipolisha Adamu ndio tulianguka. Ile siku utapata mwanamke ndiye basi sasa ndio atafuta nina mawindoni waleta nalisha mwanamke, ile familia itaanguka. Hata ukisema unashikilia wale watoto wataondoka pale na picha mbovu ya maisha na wataenda pale wakiwa wamepotoka. Aya, muda umekupatia. Hii chenge kwa imejaa ningekupatia. Amesema jambo la ukweli by the way. Na kwamba yule mwanamke atalisha familia. Ni kubaya. Lakini utakuja usimje tuje tufafanue zaidi. Kama mwanamume ameambiwa ndio shingo. Ndiyo kuwajibika. Ndiyo kichwa. Ndiyo shingo ni mwanamke. Nasema, pole pole. Araka. Ni kuwajibika ama kuongoza. Wajua kuna maneno mawili, hii ni misamiati miwili tofauti. Hiyo ni kamusi. Mtaongea wakati wa longa longa na kina mashi. Lakini hapa tunaongea mambo ya familia. Si ndio Benja? Kwa hiyo anayeongoza lazima agaramike. Sasa hiyo. Lakini kuna kitu kimoja hapa moja anasema siku hizi ni kama tunaishi hostel. Bibi na bwana wanaishi hostel. Weleta kitunguu, mama alete. Na kama kuna mwanamke naye anatutizama ambaye anagaramika 100%, na aje lalamika mahali, waje unguliki, amepita mtihani mkubwa sana. Lakini ujue kuna raha yake ukienjoy pesa ya mume wako kuliko wewe kutoa kitu. Na nyinyi mjue kama kuna raha pia sio tukienjoy.
Daktari, mtazamaji, nadhani ni mada ambayo tutaweza kuendelea, Rashid. Manake wengi wamesema tuendelee, lakini tuwe na familia ndani ya studio. Tutajaribu kutafuta familia ndani ya studio. Semi kitu na wacha tuwalete tuje tuone, lakini mjue pia sisi tunafurahia tukila za wanawake. Kwaheri mtazamaji.